Mbana kia lama ite nyombe enta bama ite. Ada beli di tadi ane. Ije mbuku nyake mbuka rumah buka. Ije tadi di iyo kue baca ngoro kumalenga wa migombani mfano wa Mungu. Wana na inche na wa kile sana. Asama ngana ya Dennis ya kore. Dennis, kiinde ange standard 7 igana ali class 3 akatera getiga mpaka tukimu mwana getu lini wende kwa chile nyamusi. Nanya chai. Ba wate World Food program ugai kerenyo. By that time it is Simon Chai, the late who was the minister to agriculture. Wana rende Dennis yangena ngani yao kurukalete likoro ita nangambo bere. Na so utaletera waibuli ne family ya uo soku. We bow for that. Vagote abutambing God is time is the right time. Wana deni isikuwa reko genda e university dikare na bakuwa reko ikase gete maybe ndo chako kuna mwani ikantu wali endake gete uwanza sana maybe nyasaka nyete ama tumbo na hali tuwali ikari uwanza mono mbaka na hapa tabinga kweli oyoro si ama tumba ya nimuru ama tumba limbo ya lengi in fact asante sana zaya sama suwati dogo bao ya sama zacha to salute okay wana deni eso wenge tara tuara mondo wate ama somana wate biege se binge mbona tata achire lakini tingo tika kukwana kiare ni mate nga lingo tika kukwana na kaile maiga mu ya mono lingo tika kukwana nende na wanda beti nyole opportunity bono Dennis ese ama sikani kuoro kiri awa somanga wate changa moto awa jinza jinde especially kara wa somanga wate family Oro mwana siyasa utendeza wa saibanya mira county ingi mabao GM obuwa tena hende eduka ya okoran nisa chinde okoran mbirigunga umo gati yo elide igan nga yebe sa yomo gati yere yaani itinise soldier's heart bono to summarize all this ase ama ngana awokora chinsa chinde bago teba mwise koyo mino iga teba nga mapema mbuya mapema nyasaye namba edringo boja ko murai 2022 na ende njebuna kutambe ge ndongo ta bini ma denga toliko ngopos ngorora maoni ya ora kini ebinga ngo tebi ngo korore buna wa for your family and our family as a come from far kuru yango ya oya lego sama mige su ya suga ali tukajuana kingende chikwa mama ata ali mwa toleta rama tobe ngombe ido ikobe ke mori tunaleta maziwa huko. So our history goes back long back. Bono njenda gusabe nyasaye kerara cheko ko go nai ayoko rara bande gasi otabu ati ji boundary ay nyasaye na ya akira maguto mai singa kinere ba gote ba bali ba go some ku mono bali ba bigeta magoro ba konsi e kanisa ba gote ba nge kero iye sa chite akero nyasaye chite ko ligi ko se omonda atome tu achi go akabana amaguta bo mo gaka gete in the Bible. Kera maguta angete gua ke konsi bi, baga teba bana bana gua konsi, baga teba ngaya ngaya kamu isi tenda kali kuti, kata liga, baga teba kasing kamu kata teba loka angete tuan maguta, muka kana gua balai desa nakuan magura ada onsi ekanis, am maguta liga kan, jenjer nera maguta gua anca gune bi muansa bi aku si, kera umonda gua muansa gua ada ni emboli ya gua ni, gua na kera maguta liga kan, jance, ini fakir gua dega siapa anto like a liberal man. Totally gonna go to a robo chinga chinga na go chia. Abambang supported here, abambang supported here, abatoruna baruware, abantura na baruware. God knows what you do when you are king. Sasa kama nilivyowaambia kwamba mimi ni malenga. Malenga ni mtunzi na muungani wa mashairi wakati mwingine. Mimi niliandika misororo mine katika beti zangu tatu. Nitawakalilia shairi hilo. Alafu litaingia kwenye maktaba ya familia. Mutakuwa mukiangalia kama kumbukizi. Hongera de mama. Hongera kwa jitihada de mama rafiki yangu. Umepokezwa shada ya kisomo kaka yangu. Katika mzuri muda alivyo ratibu Mungu. Mbele kuna mwanga mwema nyota ya kuangazia. Nyota ya kuangazia mbele kuna mwanga mwema
bidii ulizotia tangu kitambo de mama, mufano nazipigia ni kujipanga mapema. Njo nje tumikia umakakangu de mama, umakakangu de mama, njo nje tumikia marube umutu mwema, heri ninakutakia. Na jambuzi tumechoma matunda kufurahia, tuseme mbele ni sawa, mbele ni sawa, tuseme.